ukutana na vijana wa makachu pale Forodhani watakwambia habibi welcome to Zanzibar, na mimi kutokea Crown Media nakwambia habibi welcome to Kizimkazi. Niko hapa Kizimkazi na nimepata bahati ya kufika skuli ya Kizimkazi ambako inasemekana kwamba hapa ndiko alipofundisha baba yake mzazi na rais. Nakumbuka kwamba hapa Kizimkazi ni kwao na rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niko hapa katika shule ambayo baba yake alifundisha. Twenzetu. Pengine tuamini kwamba hakuna kitu kingine kinaweza kaa bora cha kumpa urithi mtoto kama elimu. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha, na hata sisi Crown Media tuko sehemu ya kuendelea kuelimisha watu hasa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mingine kwamba tuko hapa kisiwani Zanzibar na tupo katika sherehe za kusherehekea Kizimkazi kwa mwaka 2024. Niko darasani leo, pengine mambo yanaweza kaa tofauti, lakini usijali, niko katika darasa la kufunza mambo mengi kuhusiana na jambo ambalo ulikuwa hulijui. Hili ni miongoni mwa madarasa ambayo yametengenezwa ama yamejengwa na rais. Na hapa tupo katika shule ambayo yeye mwenyewe aliweka jiwe la msingi, na hapa niko na ndugu yangu atajitambulisha, alafu kuna jambo muhimu sana unatakiwa kulijua kwa nini leo tumekaa darasani. Bana, habari yako? Nzuri, alhamdulillah. Kwa sikutambua, naomba tukutambue. Naitwa Ali Suleiman Ali, ni mwalimu wa Kizimkazi Sekondari, mwalimu wa chemistry na biolojia. Mwalimu wa chemistry na biolojia. Wakati tumefika hapa Kizimkazi Crown Media, tuliambiwa bwana kuna taarifa nyeti sana za muhimu nzuri kabisa kumhusu Mama Samia, na kwamba pengine hii ndio shule ambayo baba yake mzazi alifundisha. Hebu niambie, kuna kweli hapa? Ni kweli. Hapa kuna miaka kadhaa mingi sana iliyopita nyuma, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baba yake alikuwa ni mwalimu wa hapa. Kwa hapa alisomesha. Na mabanda ya kule yapo ambayo alisomesha. Kwa ni kweli hivyo. Kwa ambao wanaona ni kwa namna gani Mama Samia alivyo hodari kwa uongozi, wake, elimu, busara, kwa hiyo zote ameyapata katika mikono ya baba yake mzazi ambao alikuwa ni mwalimu hapa, si ndio? Yawezekana, kwa sababu mwalimu almost ndo anakuwa na mambo mengi, kwa hiyo anaweza akajifunza mengi kutokana na, anaweza kujifunza yeye rais kutokana kwa baba yake, kwa sababu ni mwalimu. Kwa sababu mwalimu ndo kisima cha hekima na mambo mengine mfano hayo. Tunaelekea katika sherehe ama kilele cha kuadhimisha miaka kadhaa hiyo ya sherehe hizi za Kizimkazi Festival. Ukiwa kama mkazi wa hapa Kizimkazi, maana hapo kuna kazi nyingi, kwa hiyo kwenye kuzitamka lazima kuwe kuna kazi kidogo ya kuzizungumzia, kama jinsi ambavyo tunasema Kizimkazi kuna kazi, na hapa ni kutoka Crown Media. Hebu tuambie wewe binafsi, ukiwa kama mkazi wa Kizimkazi umejiandaaje? Tumejiandaa vizuri, kwa sababu almost tamasha litakuwa lina vipengele vingi. Inawezekana kuna vingine wewe vikawa huingii moja kwa moja, lakini kuna vipengele unaingia moja kwa moja. Kwa mfano, hapa katika tamasha kuna masuala ya mashindano ya general knowledge, kuna mashindano ya Qur'ani, kuna mashindano ya mpira na mengine mengi, miradi mbalimbali kufunguliwa na mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo kama itakugusa huku, ina maana kuna sehemu itakugusa. Kwa hiyo bila shaka litakuwa lina athari nzuri kwa kupitia hiyo miradi ambayo inafanyika, lakini kwa michezo, kwa sababu vitakuwa kuna vipaji mbalimbali ambavyo vinavumbuliwa kupitia hili tamasha la Kizimkazi. Mwalimu ananiambia kwamba kama haijakuacha huku, basi huku haiwezi kukuacha. Na mimi nakwambia kutokea Crown Media, tutaendelea kupata taarifa jinsi ambavyo wewe mpaka utakinai. Sisi tuko hapa Kizimkazi na tutayari tumeshaweka kambi yetu. Nyuma ya kamera ni Da Vinci na mimi ni Alchama, lakini pia Timidao anatuassist vizuri sana na amekuwa kama vile mwenyeji wetu kupita kila eneo muhimu sana hapa Zanzibar. Hii ni Crown Media na hapa ni nyumbani. Najisikia vizuri kusema katika shule ambayo inaongozwa na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika shule hii kuna vifaa, yani vifaa vingi vipo. Tuna laboratory yetu, tuna library yetu ambavyo vina vitabu vyote. Katika laboratory yetu kuna vifaa vingi ambavyo tunajifunza sisi, kama mimi hapa nayesoma somo la science. Najisikia faraja kusoma shule kama hii, kwa sababu kwanza tunajivunia sana watu wa Kizimkazi kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan, na pia ni bahati kubwa sana, yani hata kuna wenzetu wanatuonea choyo kwa sababu tu nchi ya mama, yani Kizimkazi kijiji cha mama, na sisi ndio tunasoma. Namfahamu Mama Samia ni mama wa wote kwa Tanzania nzima, yani nchi nzima, mama wachagua wa watu, mama mpendwa kama mama yetu Kizimkazi anakoishi hapa.
na mimi kwa ujumla namwambia Mama Samia asante sana kwa kutufanyia maendeleo, kwa kutuboreshia skuli, mabarabara. Yaani ninaongea hivyo tu kifupi. Namshukuru sana Mama Samia. Kwa jina naitwa Fatma Ahmed Zuber, ni mmoja wakati wanafunzi wa Kizimkazi Mkuu. Namfahamu Rais Samia, ni mzaliwa wa Kizimkazi Mkuu na ni rais wa kwanza mwanamke kwa Tanzania. Kizimkazi Festival huwa ikifika, kitu gani ambacho wewe huwa unakipenda zaidi? Kwanza napenda anavyokaribishwa, anafurahiwa. Sherehe nyingi, kila mtu anafurahi. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.